is a Jeff. Mm-hmm. I have another guy, anajita Anonymous Jack. Mm-hmm. Hashtag #EastSirCuteShow Ikomoto. You make my morning. Mm-hmm. Alafu, Nyaga Eve, you look like someone I know. Is Nyagalea your sister or something? Also, play me any song by Issa. No, sina sister lakini. Come on. I don't. Una sister aje. Sina sister. Wale wawili tunaonanga aje. No, those are my nieces. How? I don't have a sister. Wako almost your age. Ndu. No, they're not. Oh, we can. They are young. Like, tuko na age difference ya 10 years, my friend. Kwa hivyo niacha kulipa mahali mapema. Niacha kupia mahali. Mcheza chini ya maji. Mcheza chini ya maji. They are very young. Very young. Very young. We have King Pose, show on fire, moto. And then one last one. Aya, at Nyaga Eve, this is how we kick off weekend on #EastSirCute. Cheers team by Fena Gitu. Of course, yeah, let's check out our playlist. Sawa, Issa na Fena. Mm-hmm. Yes, and right about now, I have very, very young, talented actors in studio. They are young, and when I say young, Young. And we appreciate talent so much on the EastSirCute. They are actors and comedians, and they'll be telling us about themselves, their art, and where they plan to be, and more about them. Mm. Karibuni sana kwenye show. Santi. Changamkeni bana. Changamkeni. Yani akuwezi kuwa na hizo mixes moto hapa, alafu mnakaa tu hivyo. Watu wa changamkeni. Hata nitashangaza ni baridi. Oh, cheki mimi hapa. Acha tuseme maybe asubuhi kulikuwa na baridi. Eish bwana. Pengine nimetoka weather ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Haya, hapa in the next few minutes tutakuwa umetoa. Haina mambo. So tuanze kwako. Tuambie unaitwa nani, unatoka mtaa gani? Mimi naitwa Swale Bigi. Mhm. Na represent Mathare hapo hivyo. Mhm. Yeah. Sawa. Karibu sana kwenye show Swale. Shukran. So mimi naitwa Sichiruso Thimbe Makwakwa. Mhm. Kwakwa. Makwakwa. Makwakwa. Yeah. Okay. Hiyo ni jina langu ya art. Na in the real sense jina langu ni Tony Ochieng. Tony Ochieng. Okay. Yeah. Wacha tu mimi ni stick na Makwakwa. Hiyo ndo nimeshika. Hiyo nyingine nimesahau. Swale. Yeah. Mnafanya nini pale Mathare? Ama talanta yenu ni gani mmetuletea nini leo? Hapo Mathare sisi tunapiga tu art, tuna deal majorly na acting na comedy kiasi hivi. Mhm. Hii ni passion ama ni kitu tu mmeamua kufanya in this particular period? Hii ni passion tumekuwa nayo kutoka kitambo. Juu nyo tuko nao kwa hiyo group wengi. Tumepata nini drama festival. So tukamwa taipush tu hivyo. So si nyinyi wawili, you are up group. Tuko wawili. Group yenu inaitwaje? Tunajitumia tu jina yangu tu kila pahali. Jina yangu. Wacha tuseme yeye ndio founder wa group. So kitu gani hiyo tu? Kwa nini hamjai come up na jina Makwakwa ya group? Kama nyinyi ni group, kwa nini mnatumia jina ya mtu mmoja lakini? So actually huyu ndio yani ndio ali come na idea. Sasa kusema for the time being tutakuwa tunatumia jina yake. Ndio sasa tusha come up na jina ya group sasa. Wewe uliwapata aje now that wewe ndio uliwa join? So before anze ku act walikuwa wachache. So akasema ati wakaka mkwetu wakanitafuta. Kunitafuta, so wakasema ati wanafanyanga shughuli. So wakasema wakaniuliza naweza wa join. Nikasema yeah, naweza wa join but kama nile group yani as in wanatumia ma drugs yenye siwezi wa join. Uliwaambia hivyo? Yeah. Akasema nini? Akasema okay, si yenye tutumie ma drugs but akasema ati wao piga shughuli yani as in awana place ya kupiga shughuli but wanaombanga tu places places zenye ziko cool ndio waweze kupata yani waweze kufanya hiyo shughuli vizuri like stubborn. Yeah. Yes. Swale. Eh. Group yenu is consisted of vijana peke yake, like boys only? Ni boys group. Why? So majua sahi like hiyo group watu wengi wamada chuo form 4 but kuna wenye bado wako chuo kaa kijana unajua. So tuliamua kudeal na maboys juu si hizi stori za magalde mtu mnaelewa, unaona vile ni magalde magalde wala ni magalde. Ni mna
unataka kudandia? Hatutaki kudandia. Kama ni boys, ni boy. Si ndio maana nataka kujua kwa nini ni boys peke yake. It's very hard kufanya vijana. Kupata vijana wanafanya kazi peke. Amesema stories about girldom. And that is. Ah, story gani za magaldem. Magaldem si unajua tu mnakonga na issues mob. Hatuna. Kuna issue ingine umeniambia pia. Naenda tu hapo, naenda tu hapo. Sawa jo issue ya kwanza ni. Mavijana yenyewe sisi makeup ni nini hakunaanga tukisema ni saa 2 ni saa 2 ni saa 2 lakini sasa unapata mdem saa 1 na 50 eh hey, uko wapi eh hey, ndio natoka bafu kumenda namu namu kunaona so time kwanza inaacha kwa mdem nje eh then kitu kingine ni nini ale pregnancies mnazisikia zimekuwa kwa wingi unaona so tunaweza tujakata kwa kina dem tunaweza karibisha huyo dem so tuseme wewe umekam si ndio si tujue umetoka umepitia wapi unaona kumbe ulisha nini inakuwa tena ni ngori nyingine sasa lawama inabaki kwe ati anashindanga na wale vijana ishai wa happenia hiyo haijai happen before but tumeona tu penye zina happen tumezisikia kwa radio kwa TV So how do you determine nani ana join group yenu? Kama vile Makwakwa alikuja akamwambia nataka kuwa join. Mbona mlimpatia chance ya kuwa join? Kwanza unajua hapa tu sahi hii tukifanya, tufanye ati kujibamba ama tuwabambe. Tunafanya tuwabambe ndio lakini sasa nyi pia mnafanya mtuje tunawajenga mnatuje? Tunawajenga. Sasa sisi tukopatia kitu kali. Nyi mnazidi kutusupport hapo. So hii hata ni kazi kwetu. So kitu cha kwanza tuangalia mtu wako serious na hii kitu. Yeye anakuja ama anakuja kuongeza tu namba hapo namba ikoange. Mko watu 40 lakini hakuna kitu mnafanya. So tukamwangalia tukaona yeye huyu ako fit. Ni mseni nimeona kiact sasa ni mseni libatisha ni mseni nimeona akipiga shughuli. Nikaona anaweza tu join tu. Makwakwa. Yeah. Wewe ukijoin group ya Swale, expectation yako ya kukua kwa hiyo group ilikuwa gani? So mimi kitu ya kwanza niliona watu wengi nimeona wame act but nimeona wameomoka. Shikilia tu hapo. Shikilia tu hapo. Shikilia hapo. Tuambie kuomoka ni nini kwanza? Kuomoka zini. Ulikuwa na tuseme unashikwa slam but ukapata ka kiti na kuongezea salari yako. So ukaona hii kuishikwa slam jo yenyewe na nimefika siezani nayo. So after hapo unaona tu yenyewe umeanza tu kumake ka pesa hivi. So hiyo ndio kuomoka. So tukimaanisha if ni mfupi huyo ni mtoto wa miomoka. So long, so long. We will talk about that later. Ulikuwa unasema expectation yako ya kujoin group. Hiyo, yani as in. Ulikuwa unasema umeona watu waki wana change levels zao wakishafanya kitu, wakisha get into kitu kama acting. Other than that, nini ingine ulikuwa una expect from the group? Nye, saa hii, vijana nye, saa hii, wameingia kwa grupu zingine jo, hazileti shangwe. So, nye, tunaweza fanya hivyo nye waone, hawa se, kuna venye waneza tufundisha. So, nye, tunaweza wajoin, tufundisha na 1, 2, 3, then maisha yandeletu hivyo. Okay. Swale? Yeah. Kuna watu wana perceive, please, kama that is, mali kuna drugs na nyinyi wenyewe mnataja story ya drugs early pregnancies all those things going on nyinyi kukua in a group that keeps you busy and in a mna get to explore talents zenu inawasaidia aje ku avoid kukua kwa hizi situations wajua tuone nasema drugs drugs pia unaweza sema ni mindset ya mse. Si ati lazima hivi ukiona mimi navuta vute ama mimi nikiona unakunywa niku. So hapo ni mindset ya mse. Alafu pia inategemea wase unakaa nao. Kaya si group yetu. Wase wengi mindset yetu inakuanga ni tutoke madhari tukaishi life nyingine huku nje. Okay. Unajua huku nje kuna life zenyewe tunatamani tu. Wana umse anaamka kwake ni compound yake ni nini. So mimi sitaki ati penye naamka asubuhi kitu cha kwanza naamka nayo ni risasi unaona? Kitu wana mka nayo ni ui mwezi ya nataka yani hii art niifanye ikuze ikuwe kazi yangu nona maybe itanilisa ilise familia yangu na labda generation ingine pia mmekuwa in the group for how long? Okay hii group si mzee vile ni kama tu 6 months hivi so in the 6 months
especially sasa hivi vile kuna pandemic na vitu mingi sana zimestop, watu waendi shule anymore. Pesa iko kidogo, watu wapati gigs za kwenda ku act and everything. Challenges zenu kubwa sana sasa hivi imekuwa gani and how are you coping with them? Hey, challenges nani mob. Challenge ya kwanza unasema ni nini? Hatuko na kitu ya kushoot. So ikabidi tumepiga tu fundraising kama ka group, tukabaika simu kadogo. So final tunatumia simu kushoot. Then kitu kingine ni environment. So unapata venye sasa hivi so huko tu ni overcrowded ni slum. Yeah. So venye watoto wako shule. Sasa hamwezi piga shughuli hapo ati mna hapo juu. Watakaa mtu wa kwanza. Watawasumbua hapo hivyo kutakuwa na nini tuangaje? Kelele. Kitu ya pili mjua mtakuwa na social distancing. Afu hakuna kitu itaendelea juu watakuwa na interrupt shughuli yote. So kupata exact location ya kuact ni ngumu. Alafu huko hivyo pia unajua kuna watu wengi wana discourage kitu mnafanya. So ninyi wenyewe tu. Wana discourage. Kuna wenyewe wana discourage. Kwa nini? Kwa nini wana discourage mapapa? As in wanasema ati tukifanya hizo shughuli. Yaani as in tukifanya bezi mali kuna watu hii. Wanasema ati as in tunaharibu watu hii. Yaani as in tukua chu tukua fukuza hapo mali tuko. Wanasema ati watu hataki mazuri. Yeah. Ah, okay. That is. Na kosa ingi watu ka. All right. Okay. So I thought wange support cuz you're making a good. Eh hey, kuna wale wana support. Unajua madhara ukifanya kitu mzuri wengine wataona. Yeye unafanya tu kitu hakuna. Wengine pia wataona. Na yeye uboya anajaribu. Yeah. Okay. So hizo ndo challenges. Kuna nyingine? Challenge location duve tu nimesema tu. Sidhani kama kuna zingine. So sahi kungekuwa na mtu maybe anataka ku jump on board na nyinyi na anataka maybe kuwa fund. Nini ya muhimu sana mngetaka right now? Iwasaidie kuweza kufanya shughuli yenu vile mnasema. What is the most important thing mngetaka? Niambie vitu katatu zenye mngetaka sahi sana sana. For now, tukapata tu msi anaweza tupate hizo atu kuwe na fully equipped nini hizo vitu zote kamera tunaweza shukuru. Kitu ya pili pia ni location cool. Afu kitu ya tatu unajua lazima tu pia tumange. Huwezi fanya shughuli na kunja. Sawa sawa. Kriyenu iko na watu wangapi? Afili sasa tunakuwa wanane. Wanane. Yeah. So who does nyinyi mnajifanyia kila kitu? Camera work, acting, editing. Zote tu sisi wenyewe. Nyinyi tu wenyewe. Yeah. Kuna mtu mwenyewe amewafunza kufanya hizo vitu ama mmejifunza tu? Okay, sasa unajua editing yetu ni ile tume ni low quality tu tuna edit na simu. Okay. Kila mtu anza mahali. So project yenye mnafanya kazi sasa hivi gani? What are you working on currently? Oh, so wenye sasa nimekuambia ati mtaa kuna kelele. Tumetafuta at least kashule. Tumeobongana na boy fulani huko ni youth tu kasi sisi unaona. Sasa katuelewa. Akatupatia hiyo space although bado kuna kelele. So hapo ndio tujaribu kufanya clips zetu za shule. Wajua za shule sasa at least ni ndani ya shule hakuna ile distraction. So tunafanya kama boys school hizo clip. I don't know if we can get one of them to one a bit of the acting, but in the meantime nataka kuwapatia challenge. Nataka kuwapatia challenge. Mwakwakwa. Yes. Wewe ni are you more into acting ama comedy? Acting. Yeah. Na wewe swali acting. Same do, eh. Aya. So nataka mtufanyie a bit of acting kidogo. Just between the two of you. Haina shida, tunaweza do. Sawa, time starts now. Topic mjichagulie mnataka kufanya nini but tunataka tu wa feel. Kwa mwingine tu mkiwa hapo ina. Hapo tu hata msiende mali. Hapo tu. Oh. Okay. Iko pale lakini tuko nayo. Tunaweza chukua. So wako na props. Wako na props. Yeah, so okay. Wacha tufanye tu hapa kwanza. Yeah. And then tutachukua props baadaye. Si ni sawa? Sawa. Oh. Sawa tu. Sawa. Genius. What's up? Sijui kama mshesikia nini. Kwa songi ya genge tunaenda moja. Wataka gani? Tadi utuweki hapo nyonya seska. Lakini
beats tu peke yake ile bezi ya kwanza uzime si ndoanzi hapo. Hey, atakayo. Tuzicha zingine. Eh? Tuzicha ngoma ingine. Ah, hizo zingine utapiga tu za shule tu. Aha, aha, aha. Yes, Seska. Yeah. Hey. Wewe, atinaitwa nyonya. Nyonya. Hiyo siwezi kuona. Ingine, tafuta ingine. Tafuta tu ingine. Acha tufanye hizo clips za shule tu. Sawa, fanya za shule. Hizo hiyo tutafanya baadaye. So ukiwa chuo unajua kulikuwa na vitu mbili, either education ikuwe akili to success. Kwa hiyo ni kwa macho upita apply, but kwa madanda education ilikuwa na kakifuli kifuli na kifungu sitiriswa. Acha tuwasho sasa go shule. Uni chopi anadai kwenda kuripoti danda kwa mode. Hiyo ni kesi ndogo lakini mode ataichukulia serious. Sitiriswa kama ne. Excuse me, Malimu. Ah, what is it? Malimu Steven. Hey, Steven! Yeah. Endo kuja na Steven. This boy ame choke. Steven lazima ende nyumbani. No! But sasa danda, wacha ende report chopi. Iyo ni story ingine tu kando. Excuse me, Malimu. Ni wewe tena. Kevambu mwaga chukula. Kevin, we unakata kusoma, wenzako wanasoma. Toka hapa. You see, you are playing around. You think education is a joke? No, sir. Aya, so, for example, Chopi alikuwa anaanza kufanya rivi. Watu kwa example, unajua kuna venye Chopi alikuwa anaandoliwa, si venye danda ataandoliwa. So, Chopi hata kifanya makosa, mudi anakama na mkorekt. Azi, nadi anezelewa na ni kwa example, minaka wanafanya mpiano watu wawili. Yeah, sasa, wacha tu mwenye itakuwa. Okay. Wacha tushikia hapo kwanza. Tutafanya tukishamaliza. Sawa. Tutafanya tukishamaliza interview. Umaiki zimeleta shizini wei. Aziko sangi mbona nini? Watu wakitaka kujoin group yenu wanawapata wapi? Oh, social media zetu. Tutatumia tu jina langu bado. Sole Bigi kila pahali. Na wewe? Mimi Facebook, Twitter, Instagram. Najulikana tu kama Sitiriswa, Uvimbe Makwaka tu hivyo. Okay. Yeah. And mnafanya tu clips za school related peke yake ama mnafanya more things kama yenye umetuonyesha hapa? Oh, for now, tunafanya za shule juu, nimekuambia ndio location site unaweza access. But before corona ika, tulikuwa tunafanya hizi zingine za mtaa. Okay, sawa. So, asanteni sana kwa kutujoin. We will be showing one of the clips yenye umefanya. And yes, watu watie bidii kwa kazi yao and you can make something out of yourself. Sawa. Yes. Maybe shout out to wasewawili. So, unaweza shout-out? Sasa mimi nadai kubiga up mama wangu na Joanna Odds. Amekuwa fan wangu mkubwa na nisupport akiwa na sizi yangu hapo mtaa. Na best yangu fulani ni designer Kid Melan ina hapo. Na hiyo jezi yetu nyuja kama wakina Jeff, Gable, Ima, tuko tu pamoja. Okay. Kuna shout-out? Nye mimi nadai tu kwa pati ya shukran. Kina Jeff, Gable, Swale, Anton, Awote, Vicky. Nye na wakisha shukrani nyewe. Yeah. Okay, asante ni sana kwa come through. And tunawatakia all the best. Aya, moja ya mwisho. Sawa.